Awene palie kantambili kuria kangoba. Chonde chonde wakurumba okoriyo. Chonde wakurumba kungende. Chonde wakurumba mpigia miti. Chonde wakurumba wandenande. Chonde wakurumba ndwera. Chonde wakurumba oriro. Chonde wakurungwa wangende. Awene palie kantambili kumbili ya kangoba. Awene kutambili kiaga numbili kentende kila. Mbali ya kalienye kunani kwawe. Ndugu zangu, ninapenda kuangalia klipu hii. Leo tunaendelea na kipindi chetu. Mimi naitwa mtabibu Maalim Mpiri. Ni asili kutoka Ngende kabisa. Na nimerisi uganga wa aina mbili. Nimerisi uganga kutoka Ngende. Nimerisi uganga kutoka Tanga. Lakini Tanga mama yangu ni mtu wa Tanga sehemu moja panaitwa Marufsa Gombero. Wale wakazi wa Tanga Gombero wanapajua sana. Kwa hivyo mimi nimerisi uganga pande mbili. Nimerisi uganga wa babu yangu upande wa kwa mama, nikarisi na uganga wa babu yangu upande wa kwa baba. Lakini pia mimi nina uganga wa nchi tofauti katika Tanzania. Mimi nina uganga wa nchi tofauti kwa sababu uganga ambao naufanya ni uganga wa kutoka Benin. Wengi wanafahamu nchi ya Benin. Benin, lakini pia Gabon. Gabon na uganga mkubwa, uganga wa Gabon. Kwa watu wakinaangalia huyu jamaa mganga wa wapi? Mimi natumia uganga wa Gabon na uganga wa Benin. Benin nimepata uganga huo mwaka 2013. Gabon nimepata uganga mwaka 2015. Baada ya kwenda Gabon katika mizimu ya voodoo. Voodoo miracle power. Nikisema voodoo miracle power ni mizimu ya voodoo. Kwa hiyo mimi ni voodoo. Mimi ni voodoo. Nakshi yangu, uganga natumia mechanganyika na voodoo. Uganga natumia nimetumia asili na tiba. Kwa hivyo ndugu zangu, lengo la kukutana na nyie leo, nataka niwaeleze vitu vingi ambavyo vinaweza kuwasaidia katika jamii. Na leo nitaeleza kila kitu kimoja kimoja. Ili wewe ambaye unatamani kupata huduma kwangu, basi unakaribishwa sana. Nitazungumzia masuala makubwa ya kutengeneza. Leo tutakwenda kumzungumzia mtu ambaye anokusumbua katika mapenzi. Wewe mwanamke, najua unapata shida sana katika swala kubwa la kimapenzi. Una mpenzi ambaye unampenda, lakini huyo mpenzi unampenda na wewe anakupenda ila akusaidii. Mama yangu, mapenzi ni pesa. Mwanamume ana pesa, mwanamume ana uwezo, mwanamume ana kila kitu, lakini hakusaidii. Anakuahidi tu nitakusaidia, nitakununulia gari, nitakutengenezea nyumba, nitakununulia furniture, nitakufungulia biashara, nitakuoa, nitakufanyaje, nitakuhivi, lakini ahadi zote ambazo amekuahidi mpaka leo haja kutimizia ahadi hata moja. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka nikwambie wewe ambaye unasumbuliwa katika swala la mapenzi. Kama wewe ni mwanamke, kuna mwanamume anakutesa katika swala la mapenzi. Basi kwangu mtabibu Maalim Mpiri jambo dogo sana. Karibu sana ofisini kwangu, mimi nipo hapa Dar es Salaam na pia napatikana Tanga. Na pia napatikana Babati Manyara. Ndugu yangu, karibu sana. Tumtengeneze mwanamume huyu kinyumbani. Na wewe mwanamke, karibu sana. Tumtengeneze wapenzi wako. Kwa sababu utamkuta kuna mwanamke ni mzuri, anapendeza, anavutia, lakini apati wanaume wenye pesa. Ana mvuto ule wa kupendwa na watu. Wako wanawake wa system hiyo, hawana mvuto wa kupendwa na watu. Matajiri, watu wenye waswala, watu wenye uwezo. Lakini utakuta mwanamke wala sio mzuri, lakini anapendwa na watu, ana mvuto mkali sana. Nyota yake imenyanyuliwa juu sana. Ndugu yangu, karibu kwangu nitakusaidia. Wewe njoo, mimi nitakusaidia bure. Nitakusaidia bure bila hata shilingi 10. Nitachokwambia tu, kanue hiki, kanue hiki, kanue hiki, kanue hiki, njoo nitakusaidia. Kwa hivyo ndugu yangu, nikisema nitakusaidia, nitakusaidia na silaha. Nina silaha za kufanyia kazi. Nikizungumza silaha, sizungumze silaha ya mauaji.
nazungumza zana tunguri ya kuweza kumtengeneza huyo mwanamume, tukamleta tukamtengeneza akawa vizuri, akakusikiliza. Yani wanaume bila kutengeneza, shekhe, utapata shida mama yangu. Wanaume sio tusikii, watakao mtengeneza, umfunge atulie, akusikilize, akuahidi jambo, atakutengenezea nyumba, atakunulia gari, basi iwe na faida kwako mama yangu. Niseme karibu sana kwangu mimi Mtabibu Maalim Mpiri, piga simu zangu, piga namba zangu, nitakusaidia katika swala zima la kimapenzi, nitakusaidia.